Ni kukaribisha sana mtazamaji wa SAUT TV katika kipindi cha Sports Home, kipindi ambacho kinaangazia masuala mbalimbali ya kimichezo yanayotokea na yanayotaraji kutokea. Lakini kwa siku ya leo mada mezani ni je, kipi kinakwamisha uhaba wa udhamini katika ligi ya wilaya ya Nyamagana? Na katika kuliangazia hili nipo na mwenyekiti wa soka wilaya ya Nyamagana Said Kizota, ambaye yeye ndiye mgeni wangu kwa siku ya leo hapa studio, na nahodha wako na kuongozea jaramba hili ni mimi Abdul Sami Hawanga. Nikusii uendelea kusalia nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki kwa siku ya hii leo. Kwanza habari za wakati huu mwenyekiti? Njema, namshukuru Mungu. Mambo yanaenda? Mambo yanaenda, namshukuru Mungu, tuko salama. Kwanza ni kupongeze kwa kutamatisha msimu, kwa maana ligi daraja la 4 na mabingwa wakaibuka Mzalendo FC. Hongereni kwa hilo kwanza kama wilaya ya Nyamagana. Asante sana, tunamshukuru Mungu kwa sababu kazi sio ndogo, kazi kubwa. Napokea pongezi kutoka kwenu. Na kwa sekunde kadhaa tunazungumzaje msimu wa mwaka huu 2025 2026? Kati ya misimu iliyowahi kupita ikawa migumu na huu nao ni mmoja. Sasa kuwa ni mgumu sana kwa sababu ushindani ulikuwa wa hali ya juu mpaka tunakwenda dakika ya mwisho hatujajua nani atakuwa bingwa, wangapi watakwenda daraja la 3. Kwa hiyo msimu ulikuwa ni mgumu sana. Hakika msimu ulikuwa ni mgumu sana, akisema hivyo Said Kizota ambaye yeye ni mwenyekiti wa soka katika wilaya ya Nyamagana. Na ndio mambo ya mpira, wazungu wakisema ndio mambo ya football, kwa maana ya mpira ndivyo ulivyo na mpira ndio dakika 90. Na tukianza mada yetu moja kwa moja bila kupoteza wakati, kwanza wewe kama mwenyekiti unafikiri nini hasa ambacho kinakwamisha ama kinachochea wana uhaba wa udhamini katika ligi ya daraja la 4? Kinachokwamisha ni mapenzi. Ndio. Ni mapenzi kwa mtu wa kuweza kudhamini. Unajua tunapozungumza ligi daraja la 4 ndio ligi za taifa za kwanza za chini. Sasa lazima mtu anayedhamini awe kwanza na mapenzi, alafu pili ndo angalie return yake ni nini. Kwa hiyo kikubwa ninachoona mimi, kwa sababu sio kwamba wilaya ya Nyamagana haina watu wenye uchumi, wapo wengi na wazuri, isipokuwa bado hawajawa na mapenzi. Lakini sisi tumewafika karibu wote na tumezungumza na watu wengi sana ambao naamini nikisema niwataje hapa ni orodha kubwa, lakini pia inaweza kawa sio vizuri kuwataja wote, kwa sababu ukiwataja wote tumeenda kwa nani, kesho na kesho kutwa watu pia watajua ni nani kakubali nani kakataa. Kwa hiyo itakuwa sio jambo jema. Hakika. Kwanza tukienda katika muktadha huu, je, kiwango cha ushindani ambacho kinapatikana katika ligi la daraja la 4 unaweza kudhani ndio sababu ambayo inapelekea kuwepo kwa mwamko mdogo wa wadhamini, kwa maana ligi bado haijafika katika ile mileage kubwa ambayo pengine kama ligi ya mkoa inaweza ikawa ni sababu ya kupungua kwa udhamini? Niseme tu kitu kimoja kwamba mwanzo nimesema mapenzi ya yule mtu, kwa sababu kiushindani Nyamagana ndio ligi yenye ushindani kwa mzima wa Mwanza. Kwa hiyo ushindani uko juu, kufahamika ndio ligi inayochezwa mjini mkoa mzima wa Mwanza. Pia kutazamwa, naweza nikasema pia bado ndio ligi inatazamwa na watu wengi wa Mwanza, lakini ndio ligi pia inasikilizwa kwa sababu ligi daraja la 4 nyinyi sauti hapa ndio watu mnaoisema sana, manake inasikika Sengerema, inasikika Magu wapi. Kwa hiyo bado ni ligi ambayo iko wote, isipokuwa tu bado mwenye mapenzi na kusaidia mpira wa chini hatujapata. Sahihi kabisa, umezungumzia masuala ya mapenzi. Pengine nyinyi sasa kama uongozi katika secretary, katika management, vitu gani ambavyo mnaendelea kuvifanya kwa maana zile jitihada katika kuhakikisha mambo yanakaa sawa, ili pengine hata vijana wanaocheza katika ligi hiyo waweze kunufaika kwa namna moja ama nyingine, kwa maana jitihada za kusaka ule udhamini? Jitihada za sisi kwa ajili ya vijana, kwanza nikizungumza kwa ajili ya vijana. Ukisikia mchezaji katoka Mwanza anacheza ligi kuu wapi na wapi, katoka Nyamagana. Kwa hiyo jitihada tunafanya. Lakini timu ya taifa ya vijana nadhani mliona. Nyamagana pekee yake kulikuwa na vijana 3 bado. Mmoja alicheza, wawili walikuwa kwenye benchi. Wametoka Nyamagana. Kwa vipaji vipo na tunafanikiwa kusonga. Kwa sababu leo ukiona ligi kuu Tanzania, kuna Isra Mwenda wametoka ligi ya Nyamagana. Peter Lions pale, mbona Alphonse Mabula Msanga wametoka ligi ya Nyamagana. Lakini tu hata yule Msheli yule unayemwona yule kacheza ligi ya Nyamagana. Abdul Msheli ambaye hivi sasa yupo Young Africa. Goalkeeper namba 2 kama sio namba 2 namba 3 pale Yanga. Katoka ligi ya Nyamagana. Siku ya mwisho yani
Nyamagana kwenye swala la kutoa vijana hapa na kuwapeleka mbele tumefanikiwa, lakini mwaka jana na mwaka juzi under 20 ya Pamba yote Ndio. wametoka ligi ya Nyamagana. Sahihi. Kwa hiyo kwenye hilo sisi tunajivunia. Vipaji vipo kweli kweli, na vipaji vipo na vinatendewa haki, vinapata njia ya kutoka. Ukiachana sasa na mikakati ambayo umeiweka, pengine sasa turejee kidogo katika karia yako ya uongozi kwa muda ambao umeongoza hadi hivi sasa. Kuna msimu wote ambao limetokea jambo ukasema msimu huu tutamaliza kwa ligi daraja la 4 ama ama kuna mambo ambayo pengine alikukatisha tamaa wewe kama mwenyekiti katika mwenendo mzima wa ligi? Ni kweli hapo mambo kwenye uongozi yanopita yanakupa wakati wa kutafakari na kujiuliza mara mbili. Moja, kuna msimu, ndio, yani kuna mambo kama mawili ambayo haya pia naweza nikasema huwa kuna wakati fulani yanakuchanganya. Moja, unakuta kuna wakati tu wajua waamuzi lazima tuwape posho. Kuna kipindi waligoma kwenye ligi kwa sababu ya posho. Nikaangalia harakati na juhudi tunazozifanya kutafuta wadau huku na huku kwa ajili ya mpira uchezwe, lakini pia na waamuzi ni sehemu sisi tunawatengeneza kuja kuwa waamuzi wa ligi kuu. Sasa vitu vya namna basi unajikuta vinakukatisha kabisa tamaa. Lakini unajua uongozi ni talanta fulani. Siku ya mwisho unatafuta fikra za kuweza kulitatua, lakini pia ratiba zile za uwanja. Unajua uwanja wa Nyamagana, uwanja wa Nyamagana ni uwanja ambao unatumika sana na una mahitaji. Wakati mwingine umepanga ratiba yako hivi imeingiliwa na matukio mbalimbali. Basi namshukuru sana Mungu, afisa michezo ya jiji la Mwanza Mohamed Bitegeko ni mtu mmoja ambaye kwangu ni mwalimu wa uongozi, kwa sababu pia ukifika wakati ananijenga, ananitengeneza, ananishauri, ananiambia pita hapa fanya hivi. Ndio. Kwa hiyo changamoto hiyo ndio changamoto kubwa ambayo ilitokea, ambazo mimi naweza ikawa imeshawahi kunitikisa, na lakini mambo yakaenda na tukafanikiwa na mpaka sasa hivi tupo. Sasa tukija katika mamlaka za soka, kwa maana pengine ngazi ya mkoa, tukitoka katika ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, kuna support yoyote ambayo ipo? Kwanza ngazi ya mkoa kushirikiana na sisi, hili ni jambo ambalo liko wazi. Unajua sisi tunamtengeneza bingwa, mshindi wa pili na watatu tunawachukua, tunawapeleka kucheza ligi ya mkoa. Lakini mimi unaniona kwenye kamati ya mashindano ya mkoa, mimi ni mjumbe. Siku ya mwisho hiyo tu picha inakuonyesha kwamba ni lazima tuna ushirikiano makubwa na tuko vizuri na watu wa mkoa. Na hata kuna msimu mmoja tulichelewa kidogo ligi yetu, na wao walidirei ili tufanikiwe twende pamoja. Kwa hiyo mahusiano ni mazuri sana, na hata mimi ni washauri viongozi wenzangu walikuwa kwenye madaraka, kati ya vitu ambavyo sio vizuri kwenye uongozi ni kukosa na mahusiano na watu wa juu wakati wewe ni kiongozi. Kwa sababu wale watu wa juu wakishughulika na wewe utawaliumiza kundi lilokuamini. Kwa hiyo lazima ufanye jambo kwa manufaa ya watu ambao wamekuamini na unawaongoza. Kwa mambo kwa mkoa yanaenda sawa na yanaenda sawa. Sasa tukitoka ngazi ya mkoa tunakwenda katika ngazi ya taifa, pengine katika ngazi ya taifa kwa maana ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF lina mchango wowote, kwa maana inagusa mkono wake moja kwa moja katika ligi ya wilaya? TFF kama TFF, kwanza sisi ni wanachama wa MZFA. MZFA ni mwanachama wa TFF. Kwa hiyo mchango nataka TFF waeke pale MZFA. MZFA ndo atatuona wanachama wake. Sana huwa tunapata wakati mwingine mipira mnaletewa na MZFA kama chama chetu cha mkoa, huwa wanatupa support ya mipira. Wakati wanakupa mipira miwili, unaona. Kwa hiyo hauwezi jua uko juu wao kwa mwanachama wao wanapata support gani. Na of course mimi kama mimi kwa nafasi yangu sipaswi kuzungumzia huko, napaswa kuzungumzia kwa level yangu. Tukirejea sasa katika issue ya kusaka udhamini, una neno la kuwaambia kwa maana wadau ambao wanatufuatilia hivi sasa, pengine ipi kiu yako? Unatamani ligi ya wilaya Nyamagana uione wapi wewe kama kiongozi? Kwa maana unajisetia siku zote, unasema kiongozi mzuri ni yule ambaye kila mwaka anatamani kubadilika. Pengine wewe unaiona wapi, tuseme dira ya ligi ya wilaya Nyamagana unatamani ifike katika viwango vipi? Kwanza uliosema ile, mimi natamani wadau waje.
tuwasapoti vijana na niwahakikishie wadau waje. Tunapokea maongezi, yani sio kama tukisema wadau tuna misimamo yetu. Wewe mdau utakavyokuja, sisi tutakusikiliza, tutakupa mahitaji yetu, ni eneo gani sana sisi changamoto, wewe utaona wapi unaweza kutushika. Lakini natamani kuiona ligi ya Nyamagana ikiendelea. Kila ligi ya Nyamagana inapoisha, presha yangu inahamia ngazi ya mkoa. Kwa nini? Kushika mafanikio ni jambo moja, kuendelea kuyalinda mafanikio ni jambo la pili. Unajua mpaka sasa hivi tuna miaka 8 mfululizo bingwa anatoka. Unaweza kurudia hiyo sentence, kushika? Kukamata mafanikio ni jambo moja, kuyalinda mafanikio ni jambo la pili. Manake leo mimi na miaka 8 mfululizo niko kwenye madaraka, lakini pia bingwa wa mkoa anatoka Nyamagana. Lakini wilaya nyingine zinatamani yale mafanikio. Sasa inapomalizika ligi ya wilaya, presha yangu inapanda, timu zangu zinaendaje kuipata ubingwa tena wa mkoa? Kwa sababu pia itakapokosa itakuwa ni story, na mtaniuliza pengine waandishi, mwaka huu mmekuaje mmekosa ubingwa? Ina maana itakuwa ligi yetu ilipoteza ubora. Na unapofanya hivi, kuna wilaya zinajipanga. Kuna wilaya kama Magu wana kituo cha Mweta, kile kinazalisha wachezaji kweli. Kuna wilaya Ilemela, mazingira yao ni kama mjini na sisi. Lakini kuna wilaya Misungwi, hawako vibaya. Kuna Ukerewe, siku zote ni watu wanaleta challenge sana kwenye mpira wa mkoa. Kwa hiyo siku ya mwisho hiyo nao ni kulinda, ndo ile nikasema kupata mafanikio ni jambo moja, kuyalinda. Katika mafanikio hayo umezungumzia wilaya nyingine, wilaya kama ya Ilemela, pengine katika umeendelea kuwa na ubora katika wilaya yako, pengine wakuu wa soka katika wilaya nyingine wameshawahi kuja kujifunza katika wilaya ya Nyamagana kujua nini ambacho kimewapa mafanikio haswa kwa upande wa wilaya yenu? Inawezekana kwa kuongea kama friend wao tunaongea. Na wengi wanaonyesha kutamani, lakini kusema wamekuja kujifunza, inawezekana sisi labda tumekosa darasa maalum la kuandalia kujifunza, inawezekana nalo ni changamoto. Lakini kuniuliza kwa maswali, kwa kujifunza kwa maswali, mara nyingi wananiuliza. Lakini pia wengi wanaamini ligi yetu kuchezwa mjini inawezekana ni sababu ya kuwa na mafanikio. Lakini kupata udhamini, kwa mfano tulivyokuwa tumeshikwa na ofisi ya mbunge, pia wengine wanaamini hivyo. Unajua ofisi ya mbunge kushika ligi ya Nyamagana kwa mkoa mzima ilikuwa ni mbunge huyu. Ndio alikuwa ameshika ligi. Kwa hiyo pia yote wakawa ni mambo ya kujiuliza. Tukirejea kwenye pande za uongozi, kwa maana katika ngazi za uongozi tumeshuhudia mara kadhaa mkuu wa mkoa wa Mwanza Said Mtanda akiwa anatoa support ya kutosha kwa klabu ya Pamba Jiji ambayo inawakilisha Mwanza katika ligi kuu. Pengine katika ligi daraja la 4 kuna support ya moja kwa moja ambayo inatoka kutoka kwa ofisi za mkuu wa mkoa? Ofisi ya mkuu wa mkoa haina support kwetu. Isipokuwa support yake kubwa ambayo naikumbuka pia ni unajua mkuu wa mkoa na uwezo wa kwamba uwanja wa Nyamagana ule tunautumia utumike tu kwa ajili ya Pamba, lakini mkuu wa mkoa anatambua uwepo wa ligi daraja la 4. Lakini mkuu wa mkoa kwanza, sisi kama Nyamagana tunamkubali na tunampa support kubwa sana, tunamheshimu. Kwa nini? Kwa sababu mkuu wa mkoa Nyamagana, mkuu wa mkoa Mwanza, yeye amechukua Pamba. Unajua Pamba inatoka wilaya ya Nyamagana na ndio inawakilisha mkoa. Kazi ameifanya ya kuibeba ile timu, hata sisi hatujawahi kwenda ofisini kwake kwenda kumwambia Nyamagana unaishikaje, kwa sababu kuna vitu vinafanywa kwa macho unaviona. Unajua brother, leo Pamba inaposafiri kama hivi imeenda Tanga mpaka inarudi hapa, timu matumizi tu yapungui milioni 20. Matumizi tu. Kwa hiyo ni mkoa mmoja kwetu. Mkoa wa Mwanza ni mtu tunamheshimu, ni mwanamichezo kweli na amefanya kazi kubwa. Wapo watu wanamvunja moyo, lakini mimi niseme wazi, sisi kama viongozi wa mpira tunajua anachokifanya. Tunamtia moyo na kumheshimu na kumwombea kwa Mungu na kumwombea pia kwa mtawala huko aendelee kumwacha Mwanza, tusije tukauangusha mpira wetu wa mkoa. Sahihi. Kwa hiyo kwa namna hiyo unaweza kusema Said Mtanda ana upiga mwingi katika kuhakikisha mambo yanaenda sawa katika swala la michezo. Said Mtanda kwangu mimi kama mwenyekiti wa chama cha mpira wilaya ya Nyamagana sina naye deni. Na mpaka kufikia hapo unaweza kusema tunafika tamati katika kipindi cha
Sports Warm Up katika siku ya leo, na siku ya leo tulikuwa tuna mada ambayo ilikuwa kiangazia ni kitu gani ambacho kinakwamisha hasa uhaba wa udhamini katika ligi ya wilaya Nyamagana, na mwenyekiti amebainisha mengi. La sasa, hii ni nafasi yako wewe mdau ambaye unatazama hivi sasa kuhakikisha basi kama una lolote ama unawiwa kuonyesha kitu chochote kwa ajili ya kuisupport ligi ya Nyamagana, uende katika uongozi na kwenda kuwasiliana nao kwa ajili ya kupata namna unavyoweza kusaidia mchezo wa soka katika wilaya ya Nyamagana. Na mpaka kufikia hapo tunafika nukta, muda ni ukuta. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho ulikuwa nami Abdul Samih Hawanga, lakini studioni nilikuwa na mwenyekiti wa soka Said Kizuka. Kwa sasa nikutakie wakati mwema na muendelezo wa kutazama vipindi vingine hapa hapa SAUT TV.